nafsi yako wakati inapokuamrisha katika maovu kabla, dua, kabla ya kuomba dua lazima mwanzo utafute ndia za kuweza yani utafute tabibu wa kukuonesha haya ni maovu na ndia ya kujiepusha na maovu mwenyezimungu subhanahu wataala atuambia katika qurani qad aflaha man zakaha amefaulu mwenye kuitakasa yahi hata nguo mpaka ufundishwe namna kuifua kweli si kweli na hii nafsi lazima ufundishwe namna kuitakasa hiini nafsi na hii ndio yaitwa ilmu tazkia na hii litokamana na ile alipoulizwa mtume saw sallam mal ihsan akasema anta abudallaha kaannaka kaanaka tarahu fa illam lam takun tarahu hii asli ya ilmu tazkia pale ukasikia watu wana ilmu tasawuf yani ilmu ya kujitakasa ilmu tazkia ni elimu imekusanya mambo mawili atahali wa takhalli kujipamba na sifa njema na kujisafisha na sifa mbaya nayo ni fani ambayo kwamba hivi sasa watu wengi hawataki hawana umuhimu nayo na hakuna Dak, daktari ambaye kwamba ni hodari aloweza alo kuz, kuzizungumzia kuyazungumza maradhi ya moyo kama limamu ghazali lakini sisi tunajua maradhi ya moyo haya kwenda kufanyiwa operation ya kufanyiajograhy eh, eh, ah haya maradhi haya ni sahali weza ukafanayo haya na ukaingia peponi lakini yale maradhi amba kwamba aliosema mtumi sallal wsalam ala inna fi ljasadi mudhgha jua katika mwili kuna kipande cha nyama idha saluhat chikitengezwa hicho salaha ljasadu mwili mzima utakuwa mzuri wa idha fusidat kikiharibiwa fasada ljasadu kullu ala wahiya lqalbu hunu moyo una maradhi chuki wivu hasadi kinyongo utesi pupa ameyataja mam ghazali katika kitabu chake ihya ulumdini yaja vipi na waweza kuyatibu vipi wengine waweza kujiona wewe uko sawa lakini kumbe huko sawa utele kwa tele sasa kabla ya kushughulika na dua mwanzo lazima usafishe aqilha watawakkal mwanzo funga kisha Manzo sasa wewe una chuki wewe una hasadi wewe una kinyongo we kishawmbia ya aaara ya safishe Sahi, mimi moyo wangu usafishe we ya yarab usiurudishe tena kwenye matatizo moyo wangu ni kama mtu amekwetea nguo umfulie na ndani ya mfuko kuna matope utaitia tu kwenye mai mwanzo utazifanya nini utazitoa toa zile tope manzo lazima huyu mwanzo tutoe ule uchafu kisha ndio tumsafishe kisha ndio tumtie sil sasa asipate kuingia tena waila itakuwa ni kazi ya bure kuteka mai kwenye, kwa kitasi kutia kwenye birika mbovu au za sakafuni mefamo lakini zile adhkari sabaha walmasaa zile adhkari za asubuhi na za usiku zote kuna dua za kuji, ya kuihifadhi nafsi zote ndani yake kuna dua ili mwenyezimngu akupe hifadhi ya nafsi mathalan sisi husoma katika uradi wa asubuhi tutasoma ee, nini بسم الله الذي لا ضر ما جمل الله عز رضيت النبي الله اللهم إني ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا <سؤال> أنت اللهم <سؤال> أنت ربي لا إله <سؤال> إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا أولادك وأولادك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء ذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا هو ما شاء الله كان ما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي هنا ومن شر كل دابة إن أنت أخذ من ناصيتها إن ربي على صراط يا حي يا قيوم برحمتك استغيث من عذابك استجير أصلح لي شأني كله ولا تكني إلى نفسي ولا تكني إلى نفسي هنا طرفة عين ولا إلى أحد من خلقي هنا كي وكيلا وكي وكيان روك سما دوا سكيتين أكون كلمة شجرة جنيني نفس كيلا وكيان قصبة فالنفس أخبث من سبعين شيطانا na nataka leo ni wape faida moja kuna ma, sisi zengine kila kitu sema ni ukifanya kosa, ba, ba, shetani. Kila mtu akifanya kosa ukimuuliza kuambia nani ho shetani mwenyewe si alikuwa peponi alipambanana shetani gani ikamtoa Ushawe kuliuliza swali hili shetani alikuwaw alipambanana shetani gani akamtoa nafsi nini alipamanana nani nafsi sasa kuna dhambi ni za shetani na kuna dhambi za nafsi utajuaje shika hiyo shika, shika baina ya dhambi za nafsi na dhambi za nini dhambi ya nafsi ukipija dhambi ya shetani ukipiga audhubilahi pale ukimwambia shetani eh ile dhambi lakini dhambi ya nafsi billahi soma mswafu mzima sitake mswalie mtume swalie wewe usitete shetani wake mkali shetani mwenyewe mkula kona wama Nafsi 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 yangu kusema ati kwamba mimi sina matatizo mimi si mbaya kwa sababu inna nafsa ukitaka kujijua kwamba wewe tatizo ulif, ulonalo ni nafsi si shetani wasingizia tu kwa sababu Subhanahu wa Ta'ala tambia ina kaida shetani kana wajua maana dhaifa kitu dhaifu ni kile ukikishtua ulejibwa koojia kuna kunajibwa wewe kuna wale watu wakitembea paka, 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 paka sik kuna hatu hiyo basi ule ak zile zilezi tutupia zikilia uleibwa mbio <laughs> hata miskini ahamfuguzi ndio shetani shetani wallahi hastahamili mbele audhubillahi na ndio ukaona sisi tumeambiwa mwezi tukiuona waidi mashetani hufunguliwa tulete takbira kwa sababu kile ukisema allah akbar shetani mbio lakini nafsi la ilaha illallah unakwambia msomee Anami uko bado anawe tu bana wewe hela mtae mwenyezimgu pija billahi. sasa billahi ya nafsi ya shetani audhbillahi jamanini ya nafsi ya shea ya shetani hakuna billahi ya nafsi lakini huyu mtu ikiwa nafsi yake imetahirishwa nafsi yake imetakaswa nafsi yake imesomeshwa nafsi yake imeelezwa nafsi yake ilipata mlezi wa kisawasawa ndipo pale akiambia bwana haya maisha ya kidunia we utatetana nduzo mpaka lini we utapigania ulimwengu mpaka lini we hurudi nyuma mwatetea jambo gani huyo aliowatia hii mirathi mwenyewe hako uko kaburini kuzake kikoani au zake nguloiye sarigoi na kwingine ngulo ha

kila upatacho umepata kuna kingine hukupata umepatwa wewe kuna hisabu kesho utakwenda kuhesabiwa mwogope Mungu usitukulie haki za watu usitukulie mali za watu usidhulumu watu sasa ikiwa yule mtu mamzungumziao nafsi yake iliwahi kufanya nini iliwahi kutahirishwa iliwahi kusafishwa iliwahi kutibiwa ni haraka lakini la hayapata mwalimu wa nafsi na maradhi haya hakuna tafutao daktari umsikii mtu kulalamika na maradhi haya mimi ntabu kusamehe kwa nini wetabukusamehe mintabu kuweza kupa, kupatana na nalonikosea nitabu kusahau um, mabaya mtu alonifanyia kwa nini we hivo sasa mungu atakwambia samehe na wewe huwezi yaingilika akilini hebu yaingilika akilini mtu unaimuona na maana yake akwambie bwana nenda mahala fulani nimekuatia maana yako kisha hajapita ingilika kilini mtu we wamuhisabu na maana yake kuite fulani, fulani nimekuachia maana yako maanayakopitia tafadhali kweli wewe katika akili yako itakupitia. Ujama, mbona. ni kweli lakini ameniatia na wew mtu amuona ni mtu wakisawasawa ni mtu na maana yake itakuwa mwenyezimngu akuambia samehe nawe huwezi yawezekana kweliyo yani mungu atuambie sisi sameheni kisha mtu jasema misi wezi bwana kilakijaribu nikijaribu siwezi mrongo waweza huyaamua waweza na huja tumefahamu hapo sasa dua kweli ziko lakini pata na daktari kwani hakuna dua za kumwomba mwenyezimngu afia allahuma inni asaluka al-afia wlafa wlmuafaat daima fi dini wadunia lakini tumeambea tusile tuombe tu afia omba afia azengi na dawa kweli si kweli kweli si kweliiyo nawewe siketi tukaomba ya, tuka ya rabi nafis, takase nafsi yangu zengia na daktari wakuweza kusaidia katika kuitakasa hiyo nafsi na nia ya som ik nia haiweze hakuna mahala kuna nia uh -uh. ni wewe watia hakuna sasa sisi siku zote twaswali tumezoea kuswali kutuzoea lakini utaswali wakati gani pale ukitia nia kwamba mimi nafanya nini ninibale eh? wewetaka kufunga au ule usiku ni kwamba wewe ni kwa nia yako aana kesho utafunga hiyo ndio nia naam Pills au ni pill? Pills. Ha, ha? au sindano za kuchelewesha wake wasipate hedhi katika huu mwezi wa ramadhani au wakenda hija asipate damu mpaka amalize je yafaa yafa kwa sharti mbili sharti ya kwanza iwe ni hakika itamzuilia sharti ya pili iwe ni hakika haitomdhuru mtume ambia la dharara haifai mambo kujaribu la dharara wala dhirara hufai kumdhuru mwenzako hufai kuah na natamani nipate mwanamke alotumia pills ima za kuzuia hedhi au za famili aseme hajapata madhara bba bal wanawake wengi wamekosa kuzaa kwa kula pilzi wakati wa kula hanimuni uzao ukavurunduka wakati wa hanimuni wale ambao kwamba wako karibu kuowa na wale walionisikizao wanawake wako karibu kuolewa tahadhari na kula tembe aina yoyote plan aina yoyote ya kutia ndani ya tumbo kabla uza, ule uzo wako haujazaa utasema mmechelewa kuzaa mmechelewa kuzaa hukuchelewa ulikataa kuzaa wakati mungu alikuwataka sasa we wataka mungu adabu hiyo kwani ngoja mimi sasa yao mzee wewe sasa yao ufai kwenda hanimuni uh -uh. wajua sikukwambia waweza au huwezi wafaa hufai kisharia Wow. sasa kuweza naku hivi ukipewa zare ende hanmuni wena mke wako hutokwendakumbewaweza <laughs> mzepezo aliuwezi kenda kwenda hanimuni Hanimuni haina mda wajua katika makosa ni kufungisha furaha baina wewe na familia yako na kipindi maalum kwamba sasa mimi na wewe tena mama ni kuketi tukaeazijana kwani wewe sasa ngombe maini bwana twende pia siku mwana mzee amir siku moja pia funga safari nendeni umra nendeni wapi kama hanimni mtakwenda kutufu mkimaliza msali raka mbili za tawafu nyingine mkiga hoteli pia kuna raka mbili za hoteli <laughs> hanimuni si hanimuni iyo tena kwa faida kuna rafiki yangu angekuwekwa hapa ngemwambia nyoshe mkono huyu sikizeni makini hapa kwa wale ambao hawajapata watoto huyu alimaliza madaktari hapa mombasa akaambiwa haiwezekani kufanya nini haiwezekani kuzaa sikiza kwa makini alimaliza akaja kwangu siku hiyo na mi nayzungumza haya niko msikitini na sitaki kueleza mimi kwamba mimi ndo mmemtibwa mi nilimpa ushauri niko msikitini na Ramadhani hapa akanambia ustadh bana nifanye nini akanielezea ile elekisoana Man, mimi sijapata mtoto sasa muda kadhaa Mimi nkamuuliza pesa unazo sasa jua moja kwa moja mtu akikuuliza pesa unazo sema shekhe huonyesha taka senti Na ajabu kwa shekhe watu hawataki jambo la kutoa senti waradhi nd kwa daktari daktari akikushika tu kumuo, M Daktari, Hoye. hata mitume alikuwa kuwaona mbure madaktari kumuona tu Urongo si urongo lakini shekhe lao akakwambia shekhe takuonana na wewe mtume mwanzo. Eh! Za kukuona tu mungu ametujalia hatuwapi mashekhe nda tukatoa tukawapa nini? madaktari Wallahi shekhe mtu shee akamwambia shekhe naomba kuonana na wewe tu 1500. Eh, yani tuma ayasheyakuniona kwa kazi ya bure mi mimi <laughs> mimi? mimi Sasa nkamuuliza senti unazo Ha? siku zote mtu akikwambia, Waarabu kwambia ligala sami ukimsikia mtu mtuwambia ameskia aalipenda tu nikamwambia pesa unazo <laughs> Akanambia za nini? kamwambia hewa Kamwambia, mimi nataka jambo moja ufanye uko tayari akanambia niko tayari wataka mtoto nataka mtoto bismillah pesa unazo funga safari we na mkeo mwende umra funga safari we na mkeo mwende fanye nini umra lakini nikuombe safiri ile siku we ukiingia ndio mkeo ametwahirika ile siku ukiingia kule maka mkeo ndo amefanya nini ametwahirika yani ende akaoge akafanya umra mkimaliza kutufu na kusai anwe maji ya zamzam na wewe kunwa zamzam mpaka muwe hamwezi kwenda huteli muone maji ya zamzam ki kunweni mai ya zamzam kwa nia Mungu ajalie kama alivotuambia mtume maji ya zamzam ni kwa nia ya mtu ambayo kwamba kwa amba ata, atafanya nini atainwia we wana maja zamzam kwa nia gani mungu hukupa kwa ile nia nyinyi kunweni kwa ajili ya mwenyezimngu nini mtoto mkifika chumbani kama mtaanza kupumzika kwa kulala kwa kusimama mtatagua nyinyi kule kupumzika kwenyewe yadhkuruna llaha wa qu'udan muhimu mtajeni mungu msikose yafanyieni kazi yale maja zamzam wallahi hajarudi kutoka huku maanake waliketi mwezi hajarudi kutoka huku damu imesimama sasa yuwafikiria kustopisha wale watoto walivokuwa amepata alhamdulillah mungu amemtilia mimi hodari A, mungu alimtilia taufiki na kisha mtume hasemi urongo maji ya zamzam ni mujarab hata tasa majazamzamaweza kumpa jaribu uko na mtu hapa nataka ajaribu amue lakini nami, nami nenda sasa kufanya hata tu ili anapata kweli si kweli ntaangalia <laughs> upande unu kaonekana k kweli si <laughs> mzee amenena fanya wewe waona hujapata mtoto usende kwa daktari nenda kwa mungu nenda umra nenda umra umra yako ile tufu vizuri ukimaliza kasai ukimaliza pija sasa maji za kwabarka na kuomba unipe vijana aoge. kuoga ni lazima mwanamume akitokona na manii au mwanamke akitokona na manii yakutoke kwa ndia yote na mtu uh, amekuja pesa zangu ziko Toa pesa zangu kwa Kwa kushika ko Badala na riahi kwa ukatokanaaiyamtohtoahaubu lakini sisi hatuangali ya madamu yalotoka ni mailazima ukafanya nini hufai kuswali kabla kuoga Mwanamume ni lazima oge akiota akatoka na mani Ota utakacho, Bila shaka twajua tukuota nini lakini umeota haitoshi kuota tu na baada ya kuota ukatokwa maanake waweza ukaota kwani hakuna weza kufanya tendo la ndoa na sitokwe na manii wako na pia kuna mtu aaweza kuota ameoa na asitokwe natija ya kuota umefanya tendo la ndoa ni kutokwa na nini ukitokwa na manii kwa kuwa umeota utaoga lazima mtu aoge ni mwanamke anapotahirika kwenye kutokamana na hedhi au nifasi baada ya kukatika ile hedhi au nifasi lazima aoge na lazima aoshe nanyee nyele lazima aoshe na ikiwa zile nyele alozisuka maji hayafiki lazima azifumue ikiwa yafika ni yeye asinaambia ustadhi mi nyele zangu si nyingi mtajuaje yeye mwenyewe yeye ndo ajua nyele zake maji yafika kwenye ugozi au maji hayafiki mpe mzee la kwanza <laughs> amelala ili e, e. iliswala zuri sana A amelala kabla ya wakati wadhuri msema hivyo lakini akiinuka adhuri ishafanya nini ishatoka ishatoka maanake kushaadhiniwa alasi al akija msikitini kuta imamu atakakuswali je itamlazimu waswali nyuma ya imamu ka, swala ya alasiri au itamlazimu waswali nyuma ya imamu swala ya tumefahamu hapa swala haya kwanza mimi nianze kusema hivi nini hukumu ya mtu atakaye kulala na ajua mimi minkilala sitoinuka ndani ya wakati tuko sasa hivi za ngapi ni saa tisa kasorobo alasiri tayari au bado sasa ni wakati wa nini adhuhuri mi mmesha swali adhuhuri nataka kulala kuna sharti yoyote yanilazimu ya, ya mimi kabla ya kulala mi nataka kulala sasa ya taabani je nikitaka kulala timu kama ini sharti yake nini jibu tu mtu ajua nikuulizana tu hapa amesema yani? nitege time ya kuinuka alasiri mwingine kutege time ni ninuka alasiri nakutegahalamtofauti yake la sina kutega wala kutega wakati Ma, kwa sababu hivi sasa mi nalazimiwa nanini mimesha swala huri kuna kitugani chanlazim kuna itaingia kama nitafika mwenyezi mungu katika hadithi mja wangu mimi mjawangu misijakuomba ku, wewe ibada ya kesho nini wo niomba riziki ya kesho Mimi mi sijakuomba kwamba nitaka ibada ya kesho nini weo niombe ya kesho riziki subiri ikiingia kama mimi siyakupa Ramadhani, mweziunangal mwezi mwambia ya yeo wewe mimi sasa hivi naruhusiwa kulala bila kiegezo chochotehivi ah, nsinziavo sidhani kama nitamka saa kumi basi ufai kulala ala alokuambia nani sifai kulala yani mimi nina hakika nikilala labda nikiinuka mapema saa nane ya usiku mekosa swala ngapi Me nafaa kulala sifai sifaijibu usiogope na uzuri hapa kamera yi yi iko kwangu mimi huonekani nafaa kulala si Khalid, nafaa kulala si Khali Nafaa. Kul <laughs> na mi najua nikilala ngine kuinuka ni alfajiri tena suala kuna kitu gani sasa hivi kiko, kiko wajibu mbele yangu mimi siadhurinsha swali lalatu lala swala peke yake ambao kwamba tukwambia ukilala make sure utainuka ni swala ya swala ya alfajiri Santa Amir kwa nini alfajiri kwa sababu swala yenyewe imewekwa wakati wa huwezi kusema alfajiri ah, napitikiwa asli umewekewa wakati wa kupitikiwa ukaambiwa watakupitikiwa hakuna alfajiri ambayo utakuja ku kusema ila siku hizi ramadhani kuna watu miskini wana presha wana sukari sijui wana nini humeza dawa wakati wa daku zile dawa ikikaribia wakati wa maanake akizila hazizidi dakika tano zile dawa tayari zafanya nini Zangfanya, zikifanya kazi huyu miskini sikutaka si kwake huyu ni nini madawa ni mgonjwa lakini na hatuwezi kumwambia kula pale palekatawajua kila ukila wajua kila ukijiweka kwenye nafasi ambayo kwamba itakuwa haina wasiwasi kwako wewe nini anayekula saa kumi na moja na anayekula saa kumi moja kasrobo yupya amejiwekea mazingira ya amani anayekula saa kumi na moja ya alfajiri tuseme mwisho kula ni kumi na moja na dakika tano yeye akala kumi na moja na huyo amekula kumi na moja kasrobo alojiweka sehemu ya uaminifu zaidi ni nani kasurobo ndo anauhakika kwamba mi nilikula na time bado sasa ye amekula hapo akala na dawa lakini dawa ni hizo huwezi kuzambia we dawa subiri alfajiri dawa alfajiri twende la huyu miskini si yeye ni nini na jamani tufahamu hapa zengine mwambia mtu hakuna kulala bwana we isha itaadhiniwa sasa hivi imeadhiniwa hijaadhiniwa lala maadamu wakati hauja hukatazwi kufanya nini kulala sio kula siokula uko kwenye kula sasa amelala huyu kabla ya dhuhuri akiinuka adhuhuri ishafanya nini je atakiwa mwanzo wa swali ya lasiri au atakiwa mwanzo wa swali ya dhuhuri nisikilize kwa makini swala yoyote mtu ukosa swala kwa moja katika sababu ima kwa sababu inaokubalika kwa sharia au kwa sababu isokubalika ima ni zote ni sababu lakini hii yakubalika na hini yoyote anayekosa swala kwa sababu ana anakhiari kuanza ile au kuanza hini mathalan wewe ni msafiri una uwezo adhuhuri kuswali pamoja na alasiri na alasiri kuswali pamoja tuko hapa msafiri yoyote ambaye kwamba zile vipengele vya safari vimekamilika ana uwezo ana ima kuswalia dhuhuri wakati wa alasiri au kuswalia alasiri wakati wa khiari ni ya nani choice ni yake yeye mwenyewe ulimsafiri sasa maadamu yeye hakuswalia dhuhuri kwa ajili ni msafiri wakati wa alasiri ana khiari akitaka ataanza na adhuhuri kisha aswali na akitaka ataanza na alasiri kisha amalizie kinyume ukiileta swala mbele sasa hivi ni adhuhuri nataka ni swali adhuhuri na alasiri siwezi kuanza na alasiri lazima nianze na adhuhuri sasa huyu akiinuka kwa sababu yeye alikuwa amelala kulala ni nini ameinuka baada ya wakati ushafanya nini kinyume kwa adhiniwa saa tisa na nusu yee ameinuka saa tisa na dakika ishirini dakika tano yatosha kuswali a dhuhuri aitoshi ni lazima afanye bidii afanye nini swal hakuswali mwanzo ameinuka vipi mke wangu leo twapika nini iftari kwani alikuwa mpangano nini mke wangu watakakuletee ah? nini mke wangu amekangaya amekangaya mpaka allahu akbar tutamwambia hii swala ilikutoka bila ya udhuru kwa sababu uliinuka ulikuwa waweza kufanya nini lakini hukuswali kwa jeuri yako kwa hiyo sasa no way huwezi kuswali alasiri kisha uko swali mwanzo lazima uanze na adhuhuri uko hapo itakuja swala jingine sasa mi nitaanza na adhuhuri lakini imamu meoswalisha Ye, nafaa haina neno haina siyesalyeoswalisha alasiri weswali nini adhuri haina neno lakini wewe ufai kuanza alasiri kwa sababu adhuri li kutoka bila ya sababu mefaamika hapa vizuri swala lake la pili yeyo yuwaswali kisha akasahau hii ni raka ya tatu au ya nne hii ni ya tatu au afanye nini siku zote kwenye fiqihi waambiwa shaka huondolewa na yakini yakini haiondolewi na shaka lakini shaka siku zote ukiwa na Wa shaka waidha shakka fi adadi ma ata min arrakaati banaa ala yaqinihi hii ni kaida ya kifiqihi wakati wowote utakapokuwa na shaka umeswali ngapi mwanzo tuakwambia jengea yaqini yako we yaini yakwambia ni ngapi sijui banaa ala laqal sasa hujui ni tatu au mwanzo tumekwambia wewe jaribu ni tatu ni nne ktatu ah, ni nne tatu inn au inn tatu i hupati jawabu tutakwambia chukua kidogo chukua kwamba ni tatu kamilisha lakini pale unapokamilisha yane? ya nne yawezekana ile ya nne kuwa ni yangapi <laughs> kwa sababu wewe umeiswali huna hakika tuko hapa watu wawili watu wangapi watu wawili mmoja amesahau ni tatu ni nne kisha hapo hapo haya tatu ini kwa hiyo ameinuka ya nne kwamba yendri alijua kwamba sasa hini hi ni yangapi eh, eh. <tri> ntaka watu wawili wasimame mmoja huyu wapili asimame hufanyi lolote nataka asimame tu nipate kusema oh mashaallah sababila <tri> huyu huyu akifika kwenye raka ya tatu hajui achanganyikiwe changanyikiwes <laughs> hajui ni ya tatu ni ya ngapi ni ya tatu hajui sisi tunamwambia maadamu hujui ni ya tatu ni ya nne chukua ni ya ngapi ametukua ni ya tatu ni hakikalo yeye au ni kwamba sisi ndo tumemlazimisha ni sisi tumefanya nini kwa hiyo maadamu ni sisi tumemlazimisha yawezekana ile ya kusema hini ni ya nne kumbe ni ngapi tumefahamu hapa huyu naye amefika ya tatu ni ya tatu ni ya ya tatu lakini alifanya shaka ya kufanya lakini shaka imemwondokea haikumwondokea huyu haikumwondokea ile shaka juu la kualeta ya nne ni kwamba sharia tu imesema ikiwa sikujua ni yangapi nitachukua hesabu ndogo yani wewe ukiwa unashaka umelipa hukulipa hujui tukwambia chukua kwamba wewe bado huja lakini yula kuwa wewe hujalipa yawezekana kuwa wewe ulifanya nini ulilipa lakini huyu nimelipa sijalipa Aa, sijalipa huyu yenda kulipa nayeye anauhakika kwamba yeye alikuwa haja huyu yuwalipa lakini kulipa kwake yula yeye kwa yualipa ukimuuliza kwani we hujalipa wallahi mimi sijui mi nalipa tu kama, kama sijalipa itakuwa ndio ni, nimefanya nini haiwezekani kuwa yeye amelipa na sasa uwalipa tena lakini huyu haiwezekana huyu jamanini huyu tukimuuliza umelipa sema sijui nimelipa sijui sijalipa tutamwambia lazima ufanye nini lakini haiwezekani kule kulipa kwake kuwa yeye ashawahi kulipa yawezekana haiwezekani Hai. huyu umelipa sijalipa sijalipa mmelipa eh, basi nenda kalipa sasa huyu yualipa baada kuwa yeye ana 100% kuwa bado haja ndio tofauti katika swala huyu o ameinuka kwenye raka ya nne lakini kuinuka kwake hakuinuka kwamba ana hakika kwamba ile a kwa, kwa likua tatu bado yeye mpaka sasa hajui ya tatu au sisi tumwambia asiyejua huchukua idadi ndogo sasa yawezekana kuwa hii rakaa na swali si ya nne ya ngapi huyu pia alitia shaka kwenye sijida ya pili atakainuke mi nainuka kusimama kwamba ndo ya nne au kukaa kwamba hii ya tatu niinuke ni ya nne au nikiinuka hii ndo ya nne nataka nika, nikae tahiyatu ileiwataa kuinukaii ya tatu bwana lazima nsimame sasa ameinuka kwa huyo ameinuka kwa shaka ameinuka kwa hakika ameinuka kwa hakika so, sawa wote wawili hawa wote wawili hawa twawataka wasujudu sida sahau yatakuya kesho katika masala sida sahau sasa mtu anapotia ishaka kwanza twamwambia asante bwana kwanza twamwambia wewe hakika yako ni vipi yakini yako ni vipi hakupata yakini yake twampa sisi yakini yani si twakuwazima sawa naam no. Adhikari. kuna adhkari zinazoletwa katika kurukuu katika kuitadili Mpe. Mpe kisha tampa Azkari katika kuitadili kuna azkari katika kurukuu kuna adhkari katika kusujudu kuna adhkari za julusu beina sidateni sawa mimi nkabadilisha hapa kutakiwa kusema subhana Rabbiyal ala azim minka sema subhana Rabbiyal ala ala hapa batakiwa kusema sami allahu liman amida minka sema allahu akbar hapa batakiwa kusema allahu akbar minka sema sami allahu mathalan mtu hata kundra kusujudu huna nani ye sami allahu liman amida anro enra utini oyo utu tamu tuko manake hakuna kama hiini iko zaidi ya hiyo yeye enda kusujudu badala alkoenene nini allahu yeye akasema sami allahu liman hamida tumefahamu hapa hizi hazidhuru hizi muko na mimi hapa hizi hazidhuru yani hazina matatizo katika sharia hazina matatizo katika sharia jamani na mimi hapa yani wewe mathalan umesujudu kwenye sida mtume saa salam aliposoma uh, fasabih bismi rabbikal اااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااااا الله في huku kumtukuza mungu na huku kumtukuza mungu ila mwenyewe aliliweka hapa na ili akalieka hapa ni uzuri kufuata vile vile lakini ukikosea haina hai matatizo matatizo katika masala mambo mawili ndo yatakuya kesho katika sida sahau naklu ruknin kauliyin fi ghairi mahali kuhamisha nguzo ya maneno sehemu siyo yake swala ina nguzo aina nne kuna nguzo za moyo nia kuna nguzo za maneno ni hizi fatiha na tashahudi na ihram kuna nguzo za vitendo ni kule kurukuu kuitadili ku na nguzo moja iko menkafilika almuhimu sasa nguzo za maneno nguzo za maneno ni nne ni takbira ya kuingilia ndani ya swala peke yake na salamu cha kuingilia ndani ya swala na kutokea hizi ni mbili na mbili zilobakia ni suratul fatiha na nyingine iko kwenye kukaa kitako cha tashahudi atahiyatu sasa wewe badala so ya kusoma so tahiyatu katika mahala pa tahiyatu ukasoma fatiha au badala ya kusoma fatiha mahala pa fatiha haivundi swala lakini umehamisha nguzo ukaipeleka mahala sipo yatakuja kesho insha allahu taala sawa sawa hapa naam kwanza hapa kwanza asante kwa maswala yako mungu wa kubariki Amen. E, mtu ana wasiwasi na mkewe swala ni hilo afaa atumie njia gani kwa sababu lengo ni kutaka kusuluhisha huni wasiwasi sawa mtume sal alayhi wa alihi wasallam salam atuambia daa ma yaribuka ila ma la yaribuka acha likutialo shaka shika ambalo huna shaka nalo na hakuna kitu kizuri katika ndoa kama kuishi an taradhim beinahuma mumeridhiana nakumbuka siku moja kuna bwana aliniuliza mimi ilikuwa katika mwaka aluo alf, eh, 2001. 2001, hiv ukilala na mkeo walala na kinga ha? mimi hapo kinga siyuy ni kamwambia kinga ya kujikinga na nini Kamambia, e, kuna maradhi maradhiyannemba e, kuna kimwi kamwambia nini ikiwa na wasiwasi naye kulala naye kwani ho kinga ukivaa kwani mtu akivaa ile pr hakuna mahali pengine kupita rasasi yeah. sio bulletproof kwamba yee anavasiwa, hana wasiwasi asema lakini hapa haiji sehemu hii ha, uh, haiji lakini itakuja mkuu nini mtu na wasiwasi naye خلاص bane mimi sina amani na wewe haina haja hakuna kinga nzuri kama ucha mungu we una wasiwasi muwedhee mpe maneno ya kisawasawa waona hakusikilizi siwe na haja ya kwenda kutumia ulimbo sisi kule kwetu kuna kitu huitwa ulimbo ulimbo ni uli kutegea ndege uwekwa kwenye mti ndege yote hashukae hawezi kuruka ukishakukanyaga basi na ajabu ya ulimbo hutokamana na miti pia kisha ukatiwa kwenye mti lakini masala sijui kwenda kufanya nini ili washikane ni hayo mpaka utumie watmil haya hayafai au uweke sharti mwataka mupambanuliwe lazima mulipe senti ha. hakuna masala haya katika dini masala mabaya kwanza masala ya kwa kuwazirishana masala ya kutia naibu we humwamini mkeo mke hakuamini wewe ni afadhali Mwenyezi Mungu alitupa e, khiari faimsakum bimarufi au tasrihu inayojua yafanyika ya tele lakini sisi ya wale yawalewafanyayo si waislamu pengine au dini yao haiwalekezi sawa sisi katika uislamu licha hilo kuna watu wakitoka nyumbani nyumbanimtulia mke wake kufulini kufuli akhi ni kufuli. ya nini wktina mtu namna hiyo wewe nini au kuna watu clip yuzi kwamba kuna wanaume tabia yao mwanamke akia hutafuta janaba kwa ule mkewe akawa humnuka huku kimnuka huku ke, hey, janaba lina la wewe huna ah hakuna kitu kama kuishi na mtu peace of mind yani we ukitoka huna wasiwasi wasi wa nyumba yako lakini we ukitoka nyumbani ukia ukiona kuna mtanga mtanga pale nani kuna watu wameka cctv kuwaniniwakezao kwa tu bwana saa zote hata akiwa darasani mara sangin hata kwenye swala imamu akiwa sura nrefu angalia kwa mbali mbali. Hey, akhi, kunani wewe mfika hadi mfikahadipaka namna hiyo Ukiwa meona wewe na mke wako bana mna wasiwasiwasiwasi bwana mwanzo hatua ya kwanza mwambie kwa upe bwana mimi, mimi nashuku wewe jambo fulani hebu niweke wazi itakuja kesho katika masala ya tabani ku, ku, nini? ku ad, uh, adapt sio mtoto yatakuja kesho

lakini kutumia ndia isiokuwa ya sharia yayo kuwekeana kuekeana macctv kwa ajili ya mkeo haya hayafai haya afadhali haya muatane tumeelewa hapa suala so, la pili n mambo muhimu haya ufanyika haya mambo nilikuwa nkielezea suala so, la pili la mahari yani nyinyi mmeozeshana msikitini au si msikitini wanawezeshana kuna ndhia mbili ukisoma fiqihi kuna kitu chaitwa almusamma kuna na mithl musama ni ile inayotajwa mmekuozesha fulani kwa mahari yake laki tatu aina daut hiyo sisi twajua huyu aliooa kwa laki siku akikosana sana twajua mahari ilikuwa ni laki ni nimuozeshane nyinyi nimekuozesha kwa mahari mlokubaliana. sisi hatujui mmekubaliana. kumetokea mata, matatizo mke asema nime hajanipa mahari yote mume asema nimekupa kwani we umempanga nimempa tatu Kwani ninyi mahari ilikuwa ni ngapi mke asema ilikuwa lakitano mashahidi ndo mzee ulikuweko harusi a hizu eh? balala ulikuwekwa Zudini eh, mahari ilikuwa ngapi mahari aliosikizana skizana tumejua ni ngapi mashahidi hawajui tutapata wapi sasa ushahidi wa mwisho hakuna tutatatua vipi twarudi kwenye maharulmithli maharulmithli ni nini kawaida nyii kawaida nyinyi kama nyinyi kuna watu ozeshana kwa hayawani yani ni ng'ombe wao na kuna msemo huse, watu husema si mzuri hati kwamba ukiona mume amekuja kutoa ng'ombe kukutukwa wewe jua yeye atoa ng'ombe na yeye hupewa ng'ombe la si maneno mazuri haya ile ni ada kwamba sisi kwetu hakuna dhahabu haina thamani pesa hazina thamani mwenye thamani nani ng'ombe sisi mwenye thamani ngamia sisi mwenye thamani mbuzi na kondoo menifamu mwingine mwenye thamani kwao utampa boti mwingine ni hayo ataka kiemba mwingine ataka mkaja mwingine ataka pesa kwa hiyo kila mtu na sharia ikamwata mtu kwa kile anachofikiria sharia haijatwambia mahari mazuri ni ngamia mahari mazuri ni dhahabu mahari mazuri ni fedha mahari mazuri ni ng'ombe haajasema kwa sababu ametuata wa kila mmoja aangalie kile anachopenda ila atwambia ele juani mahari mutalazimishana muta, muta kitu gani tajeni ili muwasahilishie hawa wenye kujatoa ushahidi kesho sasa sisi mashahidi hatukujua nyinyi hamkukitaja tutarudi maharulmithili maharulmithili yani nyinyi mwawezeshana kwa, kwa, kwa vitu gani ng'ombe kumi kumi hata kama mume mumeahidiana kwa siri ngombe hamsini 0 hapa nyumbani mulikubaliana fanicha msikitini hamukutaja mahari nisikizeni kwa makini hapa nyumbani mumekubaliana nini fanicha msikitini hamukutaja mkasema kwa mahari mulokubali na mumekubaliana fanicha na fanicha zenyewe pangine laki sabaa mume na mke ndoa haikufuza ikalepuka mume asema mke asema basi utanipa mahari yangu mume amwambia sikupi mahari yako takupa moja tu mke amwambia la latukubaliana lakimoja amwambia tukubaliana chochote sisi mmekuja mme kwangu mimi kadhi nyinyi mimi swala la kwanza ntakalokuuliza wakati mlipoozeshana mulitumia matamshi gani kwa mahari mliosikilizana oh, hayakutajwa mahari spot madhamu mahari hayakutajwa na mkitajacho hamujakubaliana hamuja wajua mimi nitawauliza kwani nyinyi mahari mlisema nini mahari ulisema ng'ombe kumi ndio mke eh. ndiyo mume eh. khalas imekubaliana hakubaliana mpe lakini la mume asema ng'ombe kumi mke asema ng'ombe hamsini kuna tofauti kuna tofauti kuna mgongano hakuna mgongano twarudi kwenye asili na mashahidi wasema hayakutajwa wakati ule tuliambiwa tsi tu, tunsikiwo akisema mulosikilizana na hatujui amelisikilizana nini asili nyinyi asli kwenu watu wa kongombe wangapi wawili ni hao hao wawili tuko haya tuje pingine hapo hapo katika kuozeshana nyumbani tumekubaliana mahari ni furniture msikitini alipoozeshwa nimekuozesha kwa shilingi ishirini na nne au shilingi mia tuko hapa nyumbani tumekubaliana ngapi msikitini iliyotajwa ni shilingi mia mbili au msikitini ilotajwa ni Saafu. ukatajwa kwa mari yake mswahafu sawa ndoa imeswihi kwa mia mbili au kwa mume na mke wamekosana imekuwa ni kuatana mke atakafanicha mume mwambia fanicha wamekuja kwa kadhi kadhi kabla ya kuuliza mumekubaliana nini atawauliza wakati mlipoozeshana mulitaja sikiza vizuri hapa kama kadhi aelewa ya kazi yake mwanzo hamwambii wewe mume mulikubaliana nini nyumbani Aha. anauliza wakati waku ozeshana kulitajwa kitu gani kuntajwa mswahafu tundadharizee umpe umeshaolewa kwa mswahafu lakini sikukubaliana mi nyumbani sijui alokwenda akaozesha kwa mswahafu akulipe wewe fanicha lakini inayotajwa ni strong kuliko il... tulofanya nini tulokubaliana musituteze shere sisi mkawatuonyesha mpenda sana qurani msikitini mkataja mswaafu kumbe nyumbani mmekubaliana nitakupa mswaafu baba kama utaulalia au utakulalia wewe utajipanga msikitini umetaja shilingi mia mbili na hamsini ni haba si habasiaba <laughs> musitudanganye mkatuonyesha nyinyi masahaba mno ati msikitini nimekuonesha binti yangu kwa mahari shilingi 200. Ah, Mimi nataka wanne 200 boje boja ziboja hamko tayari kwa barabara wabarabara kuakwa mia Sidiki uko tayari hata mzea menenayataka ikio lakini kumbeu ile yaitwa danganya toto lakini kufaaya faa si makosa lakini hatari yake ni kwamba unachokitaja una strong kuliko andikiana uh, na mukakukubaliana kule wao wameandikiana swaa lakini walipo, ukikitaja ushakiban kile wajua kutaja siku zote ni nguvu sikiza huyu aitwa mzee feswal na huyu aitwa mzee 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 ngao huyu aitwa nani mzee nao ni ngao ya nguvu na huyu ni mzee feswal mi nkakwambia mpe mzee ngao shilingi alfu thalathini ishara mmeshiria nani jina mmemtaja nani mpe ngao mpe nani ngao zimekutajia mimi kile, kile uko moyoni ulimi ulimi uiba ujepa tumefahamu vizuri sasa kule nyii mmekubaliana lakini hapa msikitini wakati wakuozeshana mmefanya nini mmetaja kwa hiyo mahari itakuwa ni hiyo sasa mtu ameozeshwa 40 shilin ye akasema mi nimetoa nini fanicha mwenye kuozesha ataja kingine mwenye kuoa ataja haiswihi ni kama mimi kukwambia nimekuozesha fatima weuseme seme nimekubali kumwoa zainab haiswihi nshati atawafuku fi lafdhi tukubaliane katika lile tamko sawa Naam, swala la mwisho hilo bila kujijua swala <laughs> ya ijumaa katika dhulma tunaoidhulumu ni kuona swala ya jumaa umuhimu wake ni ile swala kumbe umuhimu wake ni zile khutba na katika dhulma za khutba ya ijumaa khutuba za swala ya jumaa ni kuwa hatu, makhatibu hatujaipa zile hutuba haki zake anayekuja hutubu ndivyo sivo sangine khutuba hazieleweki sisi mba swahili khutuba kwa kiarabu hatufahamu tufanye nini? je tumewekewa ile kama qurani tu muhimu usikie au ni, kuna ujumbe tumwe? Hayo wengine kuna wengine akwambia muhimu bwana ukiarabu amefahamu akufahamu shauri yao ay jamanini yani mtume hivi kila wiki azungumze na watu siku eh, e, patae janjae kosae aiweze Anamale, lazima ana malengo ataka kuyafikisha na huwezi kufikisha malengo na ujumbe ila kwa lugha ambayo kwamba yaeleweka wama arsalna min rasulin illa bilisani sasa mmoja tunazdhulumu zile khutba ni sisi mahatibu kutopanga mada kutoendana na wa, wakati ulivyo mfaa vijana wamekuwa hubet kwa nini watu wasizungumzie masala ya kubet ambao kuna suala ili mimi nimetumiwa message lakini inshallah kesho tutalizungumzia pia hatari ya kubet manake vijana wengi siku hizi wamekuwa huingia katika ma, mambo kama haya sasa yatakiwa ule khatibu kila ijumaa ajue what is going on kwaendelea nini ili apate kuzungumza na jamii kwa, kwa m, mambo ambayo kwamba yaendelea katika uh, wiki kama ile maandamano yameshadidi je twafaa ya kuyahimiza je yana umuhimu je hayafai je yeah. twafaa kuyakataa lazima tuzungumze w kuingilia siasa kama tutaingilia sisi watu wa dini sisi tutaizungumza kwa miki, miyari shari kwa kipimo cha sharia sasa kuna watu nani wengi kwenye swala ya ijumaa wao utakuta mpaka imamu tena amesikilia ile khutuba ya pili ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu rawengine mpaka usikia ibdllah in llah yamuru biladitayaikuswawaantakauwe mapema kuanzia zile khutba zikianza na wewe usikie sasa na yeye akatuambia kwamba hapa kwamba enye mtume amesema manraha fi saati al-ula mwenye kwenda saa ya kwanza fakaanama maqaddama badana huwa ametoa sadaka ya ngamia ukienda saa ya pili yani ukigawanya lema saa kwanzia itoke alfajiri mpaka swala ya ijumaa isimamishwe masaa ugawanye kwa timu hizi ngamia ng'ombe kisha buzi kisha kuku kisha yai na wengine licha yai hata ubele wa kuku hawapate salala tena kwa bbilmunasaba nataka kuzungumza kitu kimoja nawaomba hawa walioko nje wanauzauza vitu siku ya ijumaa wakati wa swala ya ijumaa hizi meza wazisongeze haitoshi na wao meza zimekusanyana mahala pamoja kwa waomba tu kwa unyenyekevu siku ya ijumaa wakati wa swala meza tu wazitenge, wazitenge. kisha kukimaliza kuswaliwa sisi tumeambiwa idha nudia lisalati min yamljumaati fasaau na hii ndio jawabu lake mkisikia kumeadhiniwa fasau saani kwenda sikukimbia fasau ila dhikrilah na angalia qurani ilijua kwamba sisi tutakuja tutoke akasema fasau hakusema famshu angalia katika ardhi alisema famshu fi mana akibiha nendeni mutarudi shauri yenu hamurudi lakini katika swala ya ijumaa tuliambiwa fasau saa ni kwenda mahala kisha ukawa makusudio yako ni kurudi tena kule utokako Ndro, kule ukimaliza kutufu na kufanya utaenaakufanya Kusai us usmanake utatoka safaa uende wapi kisha urudi tena wapi Ndio ndokaitwa s manake kule utokako utakwenda lakini kisha utafanya nini sasa na wewe umeambiwa ukiadhiniwa bateni bei bateni kuzanya nendeni msikitini maanake nendeni kisha mtafanya nini mtarudi sasa sa ni kutembea si kukimbia yatakiwa utembee na mtume sala salam atuambia idha samitum nidaa famshuu ila salati wa antum tasauna nendeni na nyinyi ile hali mwatembea wala tatuha musiijie na nyinyi mwakimbia Haitakiwi tukimbie tunataka tuijie ile swala kwa nini kwanza akimbiao yoyote hana makini hana utulivu na nayetakiwa kwenda kwenye ibada tuende kwa utulivu <tri> <tri> emu nani jamanini Nataka mtu kwenye ibada ende na khushui, na nahushui <tri> wenyewe kuambia kaida ukwambia ni kawaida kumuona mtu hukimbia katika watu watembeao yanaweza kumwona mtu mmoja hukimbia na watu wote hufanya nini lakini si kawaida kumwona mtu hutembea katika watu watu wote hukimbia hati shawae kuiona hiyo <laughs> hata haulizi kuna nini. madamu watu wametoka mbio yeye lazima ale mbio ni kawaida kumwona mtu hukimbia, mtu mmoja hukimbia katika watu wanaotembea lakini si kawaida kumwona mtu hutembea katika watu ambao madamu watu wote ukimbia na ee lazima fanye nini tati ya mbio sasa si uzuri mbio mpija sasa wewe baba wwawae mskitini waudhi watu sasanataratibu famaak faswalu utakachokipata swali ndio riziki yako mtakachokuhamkukipata